Halo watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, tutaishangilia na kuifurahia. Karibu sana katika ukumbi huu na karibu sana katika channel yangu. Leo nafanya video ya Kiswahili jinsi ambavyo nilikuwa nimewaahidi katika mwaliko wangu. Kabla hatujaendelea sana, naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wa baraka kwa sababu ya siku ya leo na kwa ajili ya muda huu na masaa haya. Mikononi mwako tunajikabidhi tunapokwenda kulisikia neno hili, ukapate kuwa baraka kwetu. Roho Mtakatifu tunakutambua, tunanyenyekea chini ya uongozi wako. Sema nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Karibu sana. Leo tunajifunza kutoka Yeremia mlango wa 31 kuanzia mstari wa 27 hadi wa 34. Yeremia mlango wa 31 kuanzia mstari wa 27 hadi wa 34. Neno la Mungu linasema: Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoipanda nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama. Tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa. Kwa kadiri hiyo hiyo nitawatangulia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya kwa baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Karibu sana. Tunaona katika somo hili la leo tukiona kwamba Israeli hakika walikuwa wametabiriwa mambo mazuri, jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewatakia mambo mema, kwa sababu tunafahamu kwamba safari ya Wanaisraeli ilikuwa ni safari ngumu. Kuna wakati walikuwa wanaishi katika uzuri na furaha ya Bwana, lakini pia kuna wakati walikuwa wanaishi katika mateso kwa sababu ya ukaidi wao. Lakini pia nataka tufahamu kwamba Israeli katika Agano la Kale ni picha kamili ya kanisa la Kristo katika Agano Jipya. Kwa hivyo maneno haya ambayo Mungu aliyasema kwa ajili ya Israeli, ama alimtuma nabii kwa ajili ya Israeli, ndiyo maneno ambayo hata sasa sisi tunayatumia katika kanisa. Unakuta kwamba kuna wakati ambapo watoto wa Mungu wameishi katika hali ya kuhangaika, katika hali ya mateso, katika hali ya kuweza kupitia katika hali ngumu kwa sababu ya imani yao. Japo hali hizi si sana katika nchi zingine za kwetu, lakini kuna watu mpaka sasa hivi wanaishi maisha magumu kwa sababu ya imani yao.
Lakini sasa hata kama wanaishi hivyo katika imani yao, Mungu anasema itafika mahali ambapo atawakusanya. Kumbuka Israeli walikuwa ni watu ambao Mungu aliwachagua, na kwa sababu aliwachagua, hata alipowapitisha hali ngumu, baadaye aliweza kuwarehemu. Na maneno tuliyoyasoma ni maneno ambayo yanawapatia hakika matumaini tena, yanawapatia nguvu na mwelekeo tena, kwamba Mungu atawahurumia tena, Mungu atawarudisha tena. Na sisi hatuko mbali na wana wa Israeli. Kuna wakati ambapo hata sisi tunaacha njia za Mungu, tunaenenda kulingana jinsi tunavyotaka, tunaenenda kulingana mapenzi yetu, tunaenda kulingana jinsi tunaona tunafurahia. Alafu mambo yanapotupata ama Mungu anapotuachilia, tunapatwa na kupatwa. Tunapokumbuka na kurudi, hakika Mungu anatuhurumia. Hata kama ulikuwa umebomoka, ulikuwa umeharibika, lakini unaporudi Mungu anakujenga tena kwa upya, anatakasa roho yako, anatakasa mwenendo yako, alafu unakuwa tena mtu wa kutamanika. Kwa hivyo akasema katika mlango wa 31 wa 30, anasema katika mlango wa 30, napenda tusome maneno hayo jinsi ambavyo amesema katika mlango wa 30 au tuanze 29. Anasema siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi. Utakumbuka kwamba kuna wakati ambapo tunapoona Israeli katika Agano la Kale, Israeli walikuwa wanaenda kulingana na mapenzi ya Mungu kama taifa. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaachilia wana wa Israeli baraka, alikuwa anawaachilia kama taifa, na anapoleta kipigo pia kwa wana wa Israeli alikuwa anawaletea kama taifa. So unajikuta kwamba waliomo na wasiokuwemo, kwa sababu haiwezekani kwamba taifa lote likapotoka, na haiwezekana kwamba watu wote wakawa wazuri. Lakini wakati Mungu alikuwa analeta kipigo, alikuwa anawaletea wote. Wakati anawaletea baraka, alikuwa anawaletea wote. Kwa hivyo unakuta kwamba baraka za Israeli katika Agano la Kale zilikuwa ni baraka za pamoja. Ndiposa anasema sasa haitasemekana tena katika Israeli msemo huu kwamba baba za watu wamekula zabibu, meno ya watoto yakatiwa ganzi, kumaanisha kwamba hakuna atakayebebea mwenzake mzigo. Imefika mahali ambapo Mungu anasema mtu atakayefanya uovu basi atapata adhabu kulingana na uovu wake yeye mwenyewe, na mtu atakayetenda ama atakayetembea katika njia za haki pia atatembea katika atapata baraka zake kwa kupata njia za haki. Tunajua kwamba kwa muda mrefu sana tumezungumza ama watumishi wamezungumza sana kuhusu mambo yanayoitwa laana za ukoo. Laana za ukoo hakika zinamfuataga mtu ambaye ametembea katika njia za baba yake. Kama baba zako walitembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, na wewe kama mtoto ukaja ukaendeleza njia zile zile ambazo hazimpendezi Mungu, basi unakuta kwamba laana ile itaendelea kutembea katikati yenu. Lakini ikiwa umetembea katika njia za Mungu, hata kama wazazi wako walitembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini wewe ukaja ukatembea katika njia zinazompendeza Mungu, unakuta kwamba Mungu anakukata katika zile laana na unakuwa mtu wa tofauti. Mara nyingi huwa tunauliza swali ama huwa tunasema kwamba mwisho wa amri 10 Mungu anasemaje? Alafu tunasema Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na wazishikao amri zangu. Kwa hivyo pamoja na kwamba kulikuwa na hii, bado ipo kwamba tukitembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, lazima kuna laana zitafuatana na sisi. Lakini usipotembea katika maovu ya baba zako,
hakika laana hii haina nguvu juu yako. Na hapo ndipo Mungu alitaka wana wa Israeli wafike. Ndiposa nikasema kwamba wana wa Israeli katika Agano la Kale ni picha ya kanisa katika Agano Jipya. Ni kama sasa hivi jinsi tunavyoishi. Watu wanapoamua kuishi katika uovu, Mungu atawahukumu kwa uovu wao. Mtoto wangu mimi hawezi beba dhambi zangu. Mungu si dhalimu kiasi hicho. Mtoto wangu mimi hawezi beba dhambi zangu, lakini mimi nitabeba dhambi zangu mimi kama mimi. Mtoto wangu akiamua kutembea katika njia za Kristo, njia zinazompendeza Bwana, lazima Mungu atambariki yeye kama yeye. Kwa hivyo Mungu si dhalimu. Na imefika wakati sasa watu wajue kwamba kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu anaubeba mzigo wake ili tujue jinsi ya kutembea. Tunaona maneno kama haya pia, tusome katika Ezekieli 18. Tusome katika Ezekieli 18, pia tunapata maneno hayo yakitiliwa mkazo sana. Ezekieli 18 tutasoma mstari wa 20 na 21, na neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuiacha dhambi, akiacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba hata katika Agano la Kale ilifika mahali Mungu akasema kwa kweli hakika sitaweza kufanya kubebesha watu mizigo ambayo sio ya kwao. Ndiposa anasema atakaye roho itendayo dhambi, hiyo ndio itakayo kufa. Kwa hivyo ujue wewe unapoendelea kuishi maisha yako hapa duniani, unaishiishi vipi? Unampendeza Mungu au haumpendezi Mungu? Watoto wako jinsi watakavyoishi maisha yao, ukweli ni kwamba tunafundisha watoto wetu jinsi ya kuishi. Kwa hivyo ukimfundisha mtoto wako kuishi katika njia za Mungu na akizishika akuwe nazo mpaka mwisho wa maisha yake, hakuna jinsi ambavyo Mungu atambebesha mizigo ambayo sio ya kwake. Lakini ukishindwa kumfundisha mtoto njia za Mungu, akatembea katika uovu, siku ya mwisho hata yeye ataenda kupata maovu ama ataenda kupata kipigo. Lakini akishakuwa na akili za kutosha, atajua mzazi wangu ndio kanisababishia mambo haya. Kwa hivyo hebu tuangalie jinsi tunavyoenenda. Akipata neema ya kutembea kwengine, akasikia Injili hata kama kwao hakuweza kufundishwa, ndiposa Mungu huwa anatutengenezea familia ya kanisa. Watu hawafahamu, lakini kanisa ni familia nyingine muhimu sana, kwa sababu kuna mambo ambayo kama haukufundishwa katika familia ulikozaliwa, una uwezo kufundishwa yale mambo kanisani. Ukipata mchungaji ama mtumishi ambaye anajua kulea watu, anajua kulea Wakristo jinsi inavyotakiwa, utakuta kwamba kanisa litakuwa ni familia yako ya pili. Kwa hivyo yale ambayo haukuweza kufundishwa nyumbani, ambayo yangekuwa ni kikwazo, na ukayashika mbele za Mungu jinsi inavyostahili, unakuta kwamba hakika utaweza kuiponya roho yako. Akasema katika mstari wa 11, nitafanya agano jipya. Agano ambalo litakuwa ni tofauti na agano alilofanya na baba za wana wa Israeli. Mungu katika Agano la Kale alifanya agano na baba zao, alifanya agano na Ibrahimu alipomwambia nitairie watoto wote wa kiume. Mtoto yeyote wa kiume lazima atairiwe. Hilo lilikuwa ni agano ambalo kila mtoto wa kiume katika Israeli alikuwa anatairiwa, na baada ya kutairiwa alikuwa anafunikwa na agano lile. Kwa hivyo waliweza kutembea katika agano la pamoja. Lakini pia alifanya nao agano katika mlima wa Sinai kupitia kwa Musa alipowapatia amri 10, ili sasa zile amri 10 ziliwaweka pamoja kama taifa, kwamba walikuwa wazifuate ili wakapate baraka.
So unakuta kwamba agano hizo ambazo alikuwa ameweka, amri hizo zilikuwa zimeandikwa katika mbao. Kwa hivyo waliweza kuzifata wakati mwingine, lakini wakati mwingine pia walishindwa kuzifata. Alilofanya na Ibrahimu lilikuwa ni agano la nje, kwa sababu walikuwa wanatairi nje, lakini sasa agano la ndani litakuwa ni tofauti sana. Kwa hivyo unakuta kwamba agano lile lilikuwa linabeba taifa zima, ama lilikuwa linabeba familia nzima ya Wayahudi. Lakini sasa agano jipya ambao Mungu atafanya na watu wake, anasema atafanya agano lililo la tofauti kabisa. Jambo la kwanza agano atakalolifanya litakuwa ni la mtu binafsi. Anasema katika siku ile, hebu tuangalie hapo mahali tulikuwa tumesema Yeremia, hapo kwa Yeremia ambapo tulikuwa tunasoma samahani kidogo, Yeremia 31, tutarudi hapo. Anasema Yeremia 31 ambapo anasema angalia, siku zinakuja asema Bwana, mstari wa 31 asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile niliyowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Naomba turuke tuende mstari 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Kwa hivyo unaona kwamba sheria atakazowapatia Mungu katika agano jipya zinaandika kwa katika mioyo ya watu, haziandikwi tena katika mbao. Agano analolifanya silo la nje tu, lakini ni agano la kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake wakisema, mjue Bwana, maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Ikaendelea. So anasema kwamba siku zile ataandika sheria zake ndani ya mioyo yetu, na hilo jambo Mungu alishalitekeleza. Amelitekeleza vipi? Amelitekeleza kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja duniani akawa sadaka kwa ajili yetu. So unapomkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, then anaishi katika maisha yako, then sasa ni yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye anayekuonyesha Mungu anachokitaka. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, anakuelekeza jinsi Kristo ama Mungu anavyotaka uweze kutembea. Kwa hivyo sheria ya Mungu inakuwa ndani yako. Ukiacha kutembea kulingana na mwili, ukatembea kulingana na roho, basi utaona kwamba sheria ya Mungu itakuwa ndani mwako. Ukweli ni kwamba tumefika mahali ambapo hakuna mtu, hata kama sisi wote tulioko kanisani, mtu akiamua kutembea kulingana na mwili, yeye mwenyewe ameamua kutembea kulingana na mwili, kwa sababu hakuna mtu asiyejua dhambi ni nini. Hakuna mtu asiyejua kumpendeza Mungu ni nini, lakini tunaenenda jinsi tunavyotaka, maybe kwa kuzidiwa na masuala ya kimwili, lakini kwa sababu mwili unashindana na nini? Na roho. Lakini kama unataka kweli, ama kama Kristo ameingia katika moyo wako, lazima utajifunza kulingana na Mungu anavyotaka, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Roho wa Mungu ndiye anayekufundisha, Roho wa Mungu ndiye anayekuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotembea hivyo, basi utakuwa unatembea kulingana na Mungu anavyotaka. Na hilo tunaliona pia katika Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 na wa 8, anaposema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kila apandaye katika mwili wake atavuna
uharibifu, lakini yeye apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hivyo ukiruhusu Roho wa Mungu akae katika mwili wako, katika maisha yako, katika moyo wako, atakuelekeza, atakuonyesha njia za Mungu. Hautakuwa na mtu mwingine kukwambia lazima mjue Mungu, acha hii ni dhambi, tembea hivi, lakini yeye mwenyewe, Roho mwenyewe atakufundisha, Roho mwenyewe atapata kukuelekeza. Lakini pia ukiamua kutembea kulingana na mwili, hapo ndipo nakuta kwamba sheria ya Mungu utakuwa bado iko kwenye mbao, maana haijaingia katika moyo ikapate kukuelekeza, haijaingia katika moyo wako ikapate kukuelekeza jinsi inavyostahili. Kwa hivyo mtu wa Mungu, endelea kutembea kulingana na jinsi Mungu anavyotaka. Lakini katika hili agano jipya, Mungu mwenyewe anasema atakuwa Mungu wetu. Atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watoto wake ama wana wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakaye tufundisha. Hebu tuangalie Isaya 54. Hebu tuangalie Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13. Kuna maneno matamu hapo, anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba ukishakubali kufundishwa na Bwana na Roho wa Mungu akiwa ndani ya Bwana, ndivyo anasema kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana. Sasa kanisa la leo ama kanisa la Kristo, lazima watoto, sisi tulio watoto katika kanisa hilo, lazima tuwe tunafundishwa na Bwana. Na Bwana atatufundisha kupitia nini? Kupitia Roho wake Mtakatifu. Akiwa wapi? Akiwa ndani ya mioyo yetu. Na tutakapokuwa tumekaa hivyo, basi amani ya Mungu itakuwa nyingi katikati yetu. Amani ya Mungu itakuwa nyingi katikati yetu, hata katika hali ambazo tunaona sio za kawaida, hata katika hali ambazo tunaona hakika haziendani na jinsi tunavyotaka, lakini amani ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa changamoto nyingi, ulimwengu ambao umejaa ugumu mwingi, ulimwengu ambao umejaa mbio nyingi sana, lakini mtoto wa Mungu anapata faraja yake wapi? Anapata faraja yake katika neno la Mungu, anapata faraja ya moyo wake katika kusemezana na Roho. Anapokaa katika maombi, Roho anasema naye, anamhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kwamba unalo jukumu la kuweza kutembea kulingana na jinsi Mungu anavyotaka. Unalo jukumu la kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wacha Mungu wa amani akusaidie na anisaidie tutembee jinsi tunavyostahili kutembea. Lakini nataka nikuache na maneno haya, msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asina haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Wapendwa watu wa Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu maadamu bado anapatikana. Ni wakati wa kuiendea neema. Neema bado ipo wapendwa. Itafika mahali neema itakuwa imetoweka. Kuokoka itakuwa ni gharama, lakini kwa sasa hivi neema bado ipo. Hebu tumtafuteni Mungu maadamu anapatikana, kwa sababu kila mtu atabeba mizigo yake mwenyewe. Kila mtu atasimama mbele za Mungu yeye mwenyewe na kutoa hesabu yake ya yale aliyoyatenda. Sasa hivi hatutegemeani. Kwa hivyo hata tunapoketi katika kanisa, tumeketi kama kanisa, ni kweli tumeketi kwa pamoja. Kuna baraka zinazokuja kwa kanisa kwa pamoja, lakini kuna baraka ambazo zinamjia mtu kwa mtu binafsi. Na mojawapo ya kitu kinachokujia binafsi ni wokovu.
Wokovu unakujia wewe kama wewe. Wokovu unakujia wewe kama mtu binafsi. Huwezi beba wokovu wako ukamganyia mtoto wako. So unaweza wewe lazima uokoke na mtoto wako lazima aokoke, alafu sisi wote tuitwe wana wa Mungu. Kwa hivyo kila mmoja akapate kumrudia Bwana. Wewe ambaye hujamjua Yesu Kristo, hebu fanya hima, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Na hakika anapatikana kwa sababu yuko karibu. Yuko karibu kiasi gani? Anasema, tazama nasimama mlangoni, nabisha hodi. Atakayenifungulia nitaingia, nitaketi naye na nitakula naye. Kwa hivyo yuko karibu kwa sasa hivi. Hebu mpokee Kristo na utembee katika njia zake na sawasawa na mapenzi yake. Wewe ambaye umemkubali Kristo, hebu shikilia imani. Napenda kuambia watu washikilie imani. Kwa sababu gani? Siku zinakuja ambazo zitakuwa ni siku mbaya. Hebu mtu mbaya kwa kweli aache njia yake mbaya. Hebu tubadilikeni wapendwa. Hebu tubadilikeni watu wa Mungu. Tutembee jinsi Mungu anavyotaka. Ubaya hauna faida yoyote kwetu. Kumbuka yale yote unaoyafanya, utakuja kuyalipiwa hapa hapa. Yale unaoyafanya, utakuja kuyatolea hesabu. Kwa hivyo mtu mbaya na aache njia yake mbaya na amrudie Mungu wetu, naye atamrehemu, naye atamsamehe kabisa. Mungu wetu ni wa neema, na jinsi alivyotaka kuwaokoa Israeli na kuwabeba, ndivyo anavyotaka kutubeba sisi kama sisi enzi hizi. Na kuombea Mungu akupe neema ikapate kukufikia. Utembee katika njia za Mungu, utembee katika hekima ya Mungu, na Mungu aandike sheria zake katika moyo wake, na kwa sababu hiyo utaweza kuongozwa na Roho wake Mtakatifu. Asante sana. Mungu akubariki sana na Mungu akupatie neema ya kuweza kutembea inavyostahili, ukiendelea kuwa zaidi na hata zaidi katika imani. Nataka tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya neno lako ambalo umeleta kwa ajili yetu. Nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Tazama Baba, kumbe tuna uwezo wa kutembea pamoja na kuwa pamoja kama kanisa, lakini kumbe Mungu, mtu binafsi anatakiwa aangalie maisha yake, kwa sababu tutakaposimama mbele zako utasimama mtu binafsi. Baba, namwombea msikilizaji wangu ukapate kumupa neema, akapate kufikia, akapate kukaribisha katika moyo wake. Walio na Kristo ndani ya moyo waendelee kutembea katika njia zako na katika baraka zako. Jina lako liendelee kutukuzwa katikati yetu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana kwa ajili ya kuwa pamoja na mimi. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukutunza mpaka tutakapoonana tena. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Nawapenda kwa upendo wa Kristo. Kwaheri.